Hakuna. Kama uchali anatolewa hapa mtu angesa hivyo. Haizi cholewa, because I've called the cops. These are the cops. Okay. No problem. Hi, sir. Acha si unge mwenyeshe tu video. Amen. Acha anatole kufinga fast dem. Unatoleade kufinga dem. Acha si wako. Dem acha ujimi hata si wakisie. Me graduated and not even from KCA. Imagine the MC knows me. Honeymoon knows me. Ali ni tapo. I don't know if you guys made the event, but he called me on the stage to honor me. Me, I'm a journalist. I went to Daystar. I didn't even go to this fucking school. I went to Daystar. I came here as a journalist. Alafu uchali, jimekata kumkaya nao, anatoe kunifinga. Anatoe kunifinga. Unatoe kunifinga. Jimekata kumkaya nao, anatoe kunifinga. Anatoe kunifinga. Unatoe kunifinga.